Hapo ni mimi hapo ndani yani. Hapo. Sana karibu customer. I'm going to buy a CD. Hiyo ni kumuua, hiyo ni kuua customer wangu. Umeacha mtoto azaliwe, akuja kukua customer wangu hapo mbele. Sio kwamba siko tayari kwa. Wewe ni shida yako basi. Muache basi kufanya kile unaenda kufanya. Alafu mtu yule sio ndio anafuata hiyo. Buda, kwani hizi dawa zote unaona zipo hapo? Hebu ni hizi dawa zote zipo hapo hizi. Ni za kazi gani? Virusi ni mbaya sana. Virusi ni mbaya ya, but kuna dawa yao hapa. Original dawa zimejaa hapa bana. Energy protect kuna take. Like tunishana sana. Sisi. Bana unadhani mimi na deal na mama darasa. Unataka kuwa mtoto aje wewe. Tu sisi. Wewe sio bana. No. Ni shida ya watu wengine lakini. Tuingine wanashikishia sana. Yaani mtu ananitoa kwa starehe mali nilikuwa nakaa. Anakuja hivi. Usiye. Ni.